Gregori Mirike Mashindano. Kwa sasa tuko na somo la Kiswahili upinduzi. Kuna msemo wa ubaoni tutasoma Kahambu ana buku. Kahambu ana buku. Katika msemo huo kuko neno ambayo imewekwa kistari chini yake. Ni neno gani? Ana. Hali ya hiyo neno. Hiyo neno iko na hali gani? Hiyo neno ni tendo. Ni tendo gani? Ni tendo kuwa na. Inapinduliwa kwa wakati gani? Inapinduliwa kwa wakati wa sasa, sura ya kuhakikisha. Leo katika Kiswahili upinduzi tutajifunza tendo kuwa na kwa wakati wa sasa, sura ya kuhakikisha. Tendo tendo kuwa na tendo kuwa na kwa wakati. Kwa wakati wa sasa, sura ya kuhakikisha. Sura ya kuhakikisha. Tutapindua tendo kuwa na kwa wakati wa sasa, sura ya kuhakikisha. Kama ni mimi, tutasema nini? Mimi nina buku. Mimi nina buku. Kama ni mimi njoo niko nasema. Mimi nina buku. Na buku. Kama ni wewe, tutasema nini? Wewe una buku. Wewe una buku. Kama ni ule pale, tutasema yeye ana buku. Yeye ana buku. Kama ni sisi sote, tutasema sisi tuna buku. Sisi tuna buku. Kama ni wale pale, tutasema wale wana buku. Kama ni wale pale, tutasema nyinyi muna buku. Nyinyi muna buku. Kama ni wale kule, tutasema wao wana buku. Wao wana buku. Tunapindua tendo kuwa na kwa wakati wa sasa, sura ya kuhakikisha. Mimi nina buku, wewe una buku, yeye ana buku, sisi tuna buku, ninyi mna buku, wao wana buku. Tawapa kazi huko manyumbani, mupindue tendo kuwa na kwa wakati wa sasa, sura ya kuhakikisha. Merci de nous avoir suivi.